kwa ule muktadha wa kuweza kupeana ile assessment. Kwa mfano, unaweza mwekea Rais Uhuru Kenyatta kati ya moja hadi kumi, unampa alama ngapi? Kuanzia 2013 mpaka 2018 nitampatia alama nane kwa kumi. Kuanzia 2017 mpaka sahi kwa kumi nitampatia alama tatu. That is 30%. Kama ningekuwa mwalimu, ningeandika kwa report card yake, please see me with your parents.